ni wanawake ambao wanahusika kuhusu mauaji ambayo yuko na waua huko kwenye wakatumbula huko Maeba. Hawa ndio wanawake ambao wanahusika husika. Ndio wanafaa marche en colère, tunataka mu français marche en colère. Ndio wanawake hawa wanahusika problemu kutokea Maeba kwa waingira munyumba kwa wakatumbula. Jo wanawake hawa ndio wanahusika ke abatenda fasi batalala paka hapo. Ni wanawake hawa. Na oma mbele. Make Maeba ni shida, wakatumbula bana pita pita. Yoshiwe papa yuene anawaandalia nini? Wana wanafikia mkulala tena wamingi hao. Banalala na kulala. Masema talala hapa. Okay.